Begu za mchicha uongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake. Mbegu za mchicha zinawasaidia wanawake wenye changamoto ya kukosa hamu ya kushiriki tendo ndoa. Pamoja na mbegu hizo za mchicha kuwa na uwezo wa kusaidia kuondokana tatizo hilo, ni vema wao wakafahamu baadhi ya sababu zinazopelekea tatizo hili. Kwanza ni kuwa na matatizo ya kisaikolojia, kuwepo ndani ya uhusiano na mwanaume ama mume asiye na upendo, matumizi ya baadhi ya dawa, magonjwa, kunyonyesha, ujauzito na umri mkubwa. Kwa hiyo mbegu hizi zinasaidia sana. Kubwa ambazo utakao kufanya, unaweza ukazitwanga ukapata unga wako laini afu katia kwenye uji ule au nani tuseme chai kanywa. Subiri jioni, hiyo siku 14. Na utaona mabadiliko kabisa jinsi gani ambavyo unaweza ukapata afya. Ila kama una tatizo lolote la kiafya, fika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Konga Mongola Ndege upate msaada zaidi. Kwa namna gani ambavyo tunaweza kukusaidia.